wakati wa Mungu ukifika. Na tumekuwa tunaongea tu hapa off air na Liz, tunasema God's timing is the best. Kwanza Biblia inasema he makes everything beautiful in his time. Wakati wake ukifika ushafika, sio? Kabisa, kabisa, ushafika. Tumekuwa tunazungumza kuhusu acceleration. Wakati wake ukifika, vitu ambavyo labda ungefanya kwa miaka 20 vinaweza tendeka kwa miaka miwili. Kabisa. Na ni Mungu, wakati wake ushafika. Ndiyo. Na ni wakati wa Mungu. Ndiyo. Tunajiuliza tu, umeanza mziki 2020 wakati wa corona. Inaonekana ni kana kwamba umekuwa hapo kwa miaka kadhaa wakati wa Mungu, sio? Kabisa. How has it been for you? Sasa ukatoa mziki wa pili sifa. Umeenda pale, of course kuna support system. Kabisa. Your friends, your family. How was it sasa baada ya second single? Ilikuwa overwhelming, unajua, nikakuwa ala, okay, so hii kitu inaanza kukua serious. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa nashtuka, unajua, ushaiombea kitu ushaiombea kitu alafu suddenly okay, actually becoming something. Exactly. Kwa mezo ya kustruggle kwa music, unajua, kila mtu, like, unajua kuna watu wanasema, oh, nilianza mziki like 10 years ago, hivi ndio kumekua, unajua nimenoki door haija open. So of course kwa mind yangu nilikuwa na expect the same. Nilikuwa najua, of course nimejipatia miaka ka 5 or 10. Oh my God. So, I was mentally prepared. Mimi nikajiambia, you know what, God, umenipatia hii calling, eh? Umeniambia anza kuimba. Right. So nitaimba, I'll do what I love. Nafanya chenye napenda. Right. Alafu bas, wewe uki decide kuninua on you. Is usipo that small crowd yenye inanisikia. Tuko sawa. Tuko tu sawa na hao. Hata kama ni watu watano, it's fine. Those 5. I love that. So we'll work with those 5. So mimi nilisubmit kabisa. Yani wajua na ni jambo pia tumelizungumzia pale awali. Ndio. Kwa kimombo nasema you enter dressed. Kabisa. Na ukambia Mungu, kama ni watu watano, niko sawa. Niko sawa. Kama utaleta wengi zaidi, nitashukuru hata zaidi. So ulikuwa content right from the word go. Right from the word go. Because inajua siku ati naingia ndio nipate pesa, sijui nipate fame. Yes. You know, it's... Hiyo haikuwa agenda. Alafu. Sasa alafu kisha pata fame, alafu. So, mimi tena napenda alafu God afanye the rest. Wow. Kabisa. So katika umefanya surgery ya kwanza. Umepona. Mambo yamekuwa bora zaidi. Kabisa. Ilikuwa ndio mwisho ama ilikuwaje? Sasa mimi nimeshukuru, nimefanya sifa, I'm happy. God asante. Yes. Kidogo kidogo ndio huyo mimi. Hosi tena surgery straight. Wow. Paka, nimekuwa tu na hiyo uoga, saki kwenda hosi, because nikienda hosi, naenda straight, yani 100 kilometers per hour. Naenda straight to surgery. As in, hata si sindano, unajua. Wanafanya check-up. Na realize something wrong, let's do this. So me, I got so discouraged. Nikasema, acha tu. So yeah, nikaingia, nikakuwa sawa, nikarudi job. Alafu ndio sasa hiyo niko huru. That was freedom. Nikaambia God, by the way, hii naifanya. Kama, by the way, ni faith that I'm going to be okay. Come on. Yeah, I'm going, niko huru kabisa. Free from debt, free from disease, free from death. And by the way, I declare that I'm free. Ivo. Yeah, wow. So that's how niko huru ikakuja. Kabisa, sandio. So, yani kwa ufupi unasema nyimbo zako, yani kikweli kabisa, nyimbo zako ni safari yako. Kabisa. Umeenda surgery, ukiprepare, ukaimba. Umetoka ikawa ni ushindi, ukasema asante. Sifa asante. Sasa mara ya pili umerudi ukasema after this I am free. Kabisa. Sirudi kule. Na ni ndo hiyo wimbo huo ukatoka. Kabisa. Alright, nitakuwa nacheza wimbo huo niko huru baadaye tu. Wimbo pia amefanya na Guardian Angel ambao umetoka si kitambo. Na another very interesting journey ambayo tutakuwa tunaifuatilia baadaye kujua ilikuwa vipi. Tuko naye Liz Kamika hapa ndani ya studio, msikilizaji. Ndio mwana zaburi wetu asubuhi hii ya leo. Kama una swali lolote ungependa kuzungumza naye, nafasi unayo. Niko huru inakuja baadaye kidogo, lakini kwa sasa tucheki yapi tumeandaliwa kwenye habari za sasa.